tarehe 35 tarehe 25 mwezi huu wa 8 mpaka 6 hii ya leo. Nice match. Match is over to me, somebody. And I'm going to be getting our finals to the end of our eyes. And I'm going to yeah, Watoto ni wengi kweli kweli na ukumbi hautoshi na nafikiri kwamba tufanye mekanizimu gani ili uweze kutosha hapa, lakini tunajua kabisa kwamba mambo yanakaa uzuri kabisa. Thank you.